أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحابته أجمعين وبعد ndugu islam hii ni darasa nyingine au tunaendelea na darasa yetu kuhusiana na utangulizi huu wa mambo ya itikadi tulizungumzia mwanzoni kabisa suala la kuungana na hadithi wa Qur'ani tukaja katika suala la kugongana na hadithi na lugha ya Kiarabu na tukaishia katika shar'iyatu istikhdami al-aqli sharia ya kutumia akili katika mambo ya akili si katika mambo yote katika mambo ya kiakili au pale ambapo hadithi ya mtume sallallahu alaihi wasallam si ya mtume hadithi iliyonasibishwa na mtume inapogongana na akili hayo tumebainisha kwa ushahidi wa Qur'ani na sunna na maneno ya wanavyuoni wa kisuni na tukasema kwamba tutaishia darasa hii kwa kuwauliza wanavyuoni wa kiwahabi au wenye kukubalika katika ulimwengu wa kiwahabi je wanavyuoni nyinyi mnasema nini kuhusu suala la kutumia akili na hadithi inapogongana na akili je nyie mna kauli gani kuhusu masala haya kwa kweli nilikuwa nimekushanya kwanza nilifikiria kukushanya kauli za wanavyuoni wengi sana wa kisalafi lakini baadaye nikaona hilo litachukua muda kwa hivyo nikachagua nikasema wacha ni dokoe kidogo maneno ya watu wanne tu Ibn Taymiya Ibn al-Qayyim na ana Ibn Baz na Ibn Uthaymeen lakini hatima yake pia baada ya kuyatizama yale ambayo kwamba nimeyakushanya miongoni mwa maneno ya Ibn Taymiya kuhusu maudhui moja tu nikajikuta yashakuwa mengi kiasi cha kwamba sijui kama leo nitayamaliza kwa hivyo ikiwa leo hatukuyamaliza inshallah tutaendelea kesho tumsikilize Ibn Taymiya katika masala moja tu vipi katumia akili lakini kama nilivyokuambieni akili yenyewe ni akili ya kihashwiya mujassima ni akili ambayo kwamba ya watu wenye kumfanya Mungu ana viungo watu ambao kwamba ni kuchukua juu juu lafzi za hadithi na Qur'ani wakaondoka hiyo ndio akili yenyewe tumika mtajiona wenyewe masala ya namna gani Ibn Taymiya katumia akili katika vitabu vyake kadhaa wa kadhaa ni masala mashuhuri mpaka akatunga kitabu kimoja ambacho kwamba kwa hakika kimekushanya falsafa tupu ni kitabu ambacho kwamba kimekushanya falsafa tupu mambo ya akili matupu akakiita bayanu muwafakati sarihi almaqul bayanu muwafakati sarihi almaqul li sahihi almanqul yani kuiana au ubainifu wa kuiana baina nini baina ya mambo ya kiakili yaliyokuwa yako wazi kabisa kwamba yanafikia maili na maandiko yaliokuwa sahihi humo kuna falsafa tupu ndani yake sasa kabla ya kwenda huko katika kitabu hicho kwanza tuzungumzie kitu kimoja itikadi ya Kiislamu waislamu wamekubaliana wote
kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ndiye muumba na kwamba yeye kaumba kila kitu na kila ambacho si yeye basi hicho kimeumbwa na yeye, kama alivyosema katika Qur'ani, wa khalaqa kulla shay'in faqaddarahu taqdira, na Mwenyezi Mungu ndiye ambaye kwamba kaumba kila kitu kisha akakadiria makadirio yake. Na katika aya nyingine, wa khalaqa kulla shay'in wa huwa bikulli shay'in alim, na Mungu ndiye ambaye kwamba kaumba kila kitu na yeye ni mjuzi wa kila kitu. Na katika aya nyingine, khaliqu kulli shay'in, Mwenyezi Mungu ndio muumbaji wa kila kitu. Sasa logically ikiwa Mwenyezi Mungu kila kitu akiumba yeye, kiakili inafahamika kwamba kabla yake hicho kitu hakikuweko wala pamoja na yeye hakikuwepo. Nafikiri hiyo lugha inafahamika. Wewe umeunda gari. Eh? Kwa hivyo ile gari kabla yako haikuweko wala haiwezi kuwa sambamba na wewe. Tumefahamiana eh? Hivyo ndivyo akili inavyosema na hivyo ndivyo maandiko yanavyosema. Na hivyo ndivyo Uislamu alivyokubaliana. Sasa je, Ibn Taymiyyah yeye ana itikadi gani? Ibn Taymiyyah kaathiriwa katika masala haya na itikadi za Kiyunani, itikadi za Kigiriki. Kwa hivyo ilipokuja hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo kaipokea al-Imam al-Bukhari na wengineo wengi, hadithi yenye kusema kana Allahu wa lam yakun shay'un qabla, kana Allahu wa lam yakun shay'un ghayru, na katika riwaya nyingine isiyo Bukhari, kana Allahu wala shay'un ma'a au lam yakun shay'un ma'a. Hadithi hii inasema kwamba Mwenyezi Mungu alikuwepo wala hakuna chochote kabla yake, hakuna kitu kilichotangulia. Kama ilikuwa katangulia na kitu, basi hicho kitu ndio chingekuwa Mungu, na asingelikuwa Mungu, angekuwa yeye kaumbwa na kiumbe, lakini yeye hakutangulia na chochote. Na riwaya nyingine inasema kana Allahu wa lam yakun shay'un ghayru, Mwenyezi Mungu alikuwepo wala hapakuwa na chingine chochote kisichokuwa yeye Mwenyezi Mungu. Tabaan, riwaya ya kwanza na ya pili haigongani. Halafu ikaja riwaya ya tatu ikasema kana Allahu wa lam yakun shay'un au wala shay'un ma wala shay'a ma'a, Mwenyezi Mungu alikuwepo wala hakuna chochote pamoja naye. Sasa hii riwaya hakuwa chochote pamoja naye, Ibn Taymiyyah hakuikubali. Riwaya hakuikubali kwa sababu inagongana na akili yake. Inagongana na akili yake. Sababu yake ni kwamba Ibn Taymiyyah anaamini kwamba Mwenyezi Mungu alikuwa na kitu mada ambao kutoka katika mada hiyo ndio kaanzisha nini? Kaanzisha viumbe. Kwa hivyo yeye anapinga masala au riwaya ya kana Allahu wala shay'un ma'a wala shay'a ma'a, Mwenyezi Mungu alikuwepo wala hana chochote pamoja naye. Ilhali ukitazama unakuta riwaya ya kwanza na ya pili na hii hazikuungana. Riwaya ya kwanza na hii hazikuungana. Lakini Ibn Taymiyyah akipinga riwaya hiyo na riwaya imethibiti kwa akili yake. Msikilize anavyosema kidogo katika kitabu chake anachokiita Naqdu Maratibi al-Ijma'. Naqdu Maratibi al-Ijma' ni kitabu ambacho kwamba kakiandika ili kukipinga au kuyapinga baadhi ya yaliyomo katika kitabu cha Ibn Hazm anachokiita Maratibul Ijma. Yani kuonesha mule mwahala ambapo kwamba umma umekubaliana, masala ambayo kwamba umma umekubaliana. Sasa moja ni hili kwamba Mwenyezi Mungu alikuwepo wala hakukuwa na kitu kabla yake wala hakukuwa na kitu kichukua yeye wala hapakuwa na kitu pamoja naye, chochote haikuwepo. Hili umma umekubaliana. Ibn Taymiyyah kapinga kwa sababu inagongana na falsafa yake ya kama Mungu alikuwa na mada, material from which the whole creation ndio imeanzishwa. Kitu hicho ambacho kwamba kutoka katika kitu hicho ndio viumbe vyote vimeumbwa au viumbe ndio vimeanza. Hii ndio falsafa ya Ibn Taymiyyah kama
ilivyo katika maandishi ambayo kwamba tutakusomeeni. Umeona kwamba hadithi imeeleza wazi. Sasa msikilize Ibn Taymiyyah anaposema. Anasema katika kitabu hicho Naqd Maratib al-Ijma' ukurasa wa 304 305. Tabani hichi Naqd Maratib al-Ijma' peke yake hakifiki kurasa hizi. Lakini kwa kopi nilikuwa nayo mimi, kitabu hichi kimeekwa pamoja na kitabu cha Ibn Hazm Maratib al-Ijma'. Kwa hivyo ndo maana kimefika karatasi hizi. Kinatangulia kwanza Maratib al-Ijma', alafu inakuja Naqd Maratib al-Ijma'. Anasema kuhusu hadithi hizo, fa hadha lafdhu, yani hadithi hiyo mwisho, hiyo lafdhi ya mwisho, kana Allah wala shay'a ma'a, fa hadha lafdhu laysa fi kitabillahi, na lafdhi hii haimo ndani ya kitabu cha Mwenyezi Mungu. Sasa kwanza tusimame hapa pamoja na hawa mawahabi na masarafia na ansari sunna. Ibn Taymiyyah hapa kaikata hadithi hii kwa sababu lafudhi yake haimu ndani ya Qur'ani. Wengine sisi tunapoikata hadithi ambayo inagongana Qur'ani inafanya zogo. Hadithi ambayo kama inagongana Qur'ani tunapoikata inafanya zogo. Huyu yeye kaikata kwa sababu haimu ndani ya Qur'ani. Na jambo hili halikubaliki, wala wanavyoona hajasema hivyo kamwe. Wanavyoona hajasema kwamba hadithi ikiwa lafudhi yake au maana yake hemo ndani ya Qur'ani kuwa inakataliwa, kwa sababu Mwenyezi Mungu ni musharri na mtume ni musharri. Mwenyezi Mungu anaeka sharia na mtume anaeka sharia, na hakuna lazima kwamba hadithi ya mtume iwe ndani ya Qur'ani. Kilicho lazima ni kwamba isigongane na Qur'ani. Sasa Ibn Taymiyyah hapa anatuambia kwamba lafudhi hii hemo katika kitabu cha Mwenyezi Mungu. Halafu anaendelea anasema, wa hadha alhadithu law kana nassan fi ma dhukir falaysa mutawatira. Hadithi hii hata ikiwa ni andiko la wazi juu ya hayo yaliyotajwa, aliyosema Ibn Hazm, aliyosema Ibn Hazm kwamba Mwenyezi Mungu akinukuu hadithi, sio maneno yake, akinukuu hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema kwamba Mwenyezi Mungu alikuwepo wala hakuna kitu pamoja na yeye. Kwa hivyo Ibn Taymiyyah anasema hata ikiwa hadithi hii inaandikwa la wazi, lakini si hadithi mutawatir. Hadithi mutawatir, kwa wale ambao kwamba hawafahamu, kwa ufupi tu ni hadithi ambayo kwamba imepokelewa na kundi kubwa la masahaba, ikapokelewa na kundi kubwa la wanafunzi wao, yani matabiin, ikapokewa na kundi kubwa la wanafunzi wa tabiin vile vile, atba'i tabiin, na ikakamilisha sharti nyingine. Ziko sharti nyingine, ikawa imepokelewa na kundi kubwa kundi kubwa kundi kubwa, kiasi cha kwamba haiwezekani kuwa wamekubaliana kusema uongo. Kundi kubwa tu halijatosha, lakini iwe kuna masharti mengine hapa sitaki kuelezea. Halafu anaishia anasema, fa kam min hadithin sahihin wa ma'nahu fihi niza'un kathir. Kuna hadithi ngapi ambazo kwamba ni sahihi sanadi yake, lakini maana yake zina mvutano mkubwa. Na hili ndilo ambalo kwamba tunawaambia ndugu zetu wa kisalafi. Kwa hivyo kwanza Ibn Taymiyyah akaikata hadithi ya mtume ile kwa iko ina sanadi sahihi. Tumefahamiana hapo? Halafu baada ya kuikataa kwa madai kwamba hadithi hiyo katika haimo katika Qur'ani wala hadithi hiyo si mutawatir, vipi Ibn Taymiyyah? Tumweke wapi? Halafu baada ya hapo akataja mambo mengi kuonesha kwamba sitaki kuyasoma yote. Anayependa arudi kitabu hicho angalie, sababu ukisoma yote itachukua muda. Baada ya hapo akaanza Ibn Taymiyyah kuonyesha kwamba maumbile yana silsila, chain of creation, kwamba kila kitu kimetokana na chingine, na akatoa mfano kwamba mbingu zimetokana na bukhari, moshi, kitu kadha kimetokana na sisi binadamu tumetokana na nini, na udongo, namna hivi mfano anatoa. Soma katika kitabu hicho uangalie. Ibn Taymiyyah kaipinga hadithi ya mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo kwamba ni sahihi, ambayo kwamba kama alivyosema Ibn Hazm kwamba watu wamekubaliana umma wa Kiislamu juu ya maana hiyo. Je, Ibn Taymiyyah tumweke wapi? Yeye atakuwa Muislamu, atakuwa si Muislamu? Sasa baada ya hayo tujiulize
na tumeshajiuliza huko nyuma kidogo, lakini tujiulize tena, ni kwa nini Ibn Taymiyyah akaipinga hadithi hile, hadithi yenye kusema kwamba Mwenyezi Mungu alikuwepo wala hapakuwa na kitu pamoja naye. Tumesema kwamba sababu yake ni kwamba yeye anaamini kwamba pamoja na Mwenyezi Mungu palikuwa na mada ambayo kutoka katika mada hiyo ndio ambayo kwamba ameanzisha maumbile. Hiyo ndio sababu yake. Sasa sababu hii ambayo kwamba anaitwa Ibn Taymiyyah akafanya jaribio lisilo na ukweli kama alivyo mtu huyu, na leo hapa namkumbusha yule kijana wetu wa jana aliyokuja nika akaletewa tukamletea ile clip kabla ya kuisikiliza, kwanza akaanza kuwatuhumu watu kwamba ni waongo, kuisikiliza hajisikiliza na akaja kifua mbele, namwambia sasa ebu kaa na kalamu yako kidogo nikunukulie mawili matatu kutoka kwa Ibn Taymiyyah imamu wako, halafu katika uwanja hapa ingia useme Ibn Taymiyyah muongo, tutakujua kama wewe ni mukhlis na ni mkweli, au tuletee ushahidi wa haya aliyosema Ibn Taymiyyah. Tumesema Ibn Taymiyyah akasema hayo kuilinda itikadi yake kama Mwenyezi Mungu alikuwa na kitu kama ambacho kwamba kaanza mbele ambacho kwamba ni uongo, itikadi haikubaliki. Hii ni itikadi haikubaliki kabisa katika umma wa Kiislamu, haikubaliki. Mwenyezi Mungu kaumba kila kitu, kabla yake hapakuwa na kitu, pamoja na yeye hapakuwa na kitu. Sasa msikilize anavyosema maneno ambayo kwamba hayana ukweli. Anasema katika kitabu chake Bayanu Muwafaqati Sharhi Sarihi Al-Ma'qul li Sahihi Al-Manqul, ambacho kwamba kimechapishwa pamoja na kitabu kingine kinye kuitwa Minhaju Sunna, juzuu ya pili ukurasa wa 75. Anasema neno haya Ibn Taymiyyah: wa amma aktharu ahli alhadithi wa man wafaqahum fa innahum la yaj'aluna an-naw'a haditha bal qadiman wa yufarriquna bayna huduthi an-naw'i wa huduthi al-fard min afradi. Tumefahamiana hapo hayo ni maneno ya Ibn Taymiyyah ambayo kwamba ni ya uongo. Anasema kwamba wali wengi zaidi katika wanavyoni wa hadithi na wenye kuwafikiana nao hakika yao hawaifanyi aina kuwa ni kitu ambacho kwamba kimejichomoza, yani kuwa ni kitu kilichokuwepo baada ya kuwa hakipo, bal qadiman, bal wanaifanya kwamba ni kadimu, yani kadimu, kusema kadimu katika istilahi ya ilmu ya akida ni kwamba haina mwanzo, ndio maana yake haina mwanzo, kama utakavyoona huko mbele maneno, baadhi maneno yake anavyosema kwa uwazi hivyo. Na wanatofautisha baina ya kuzuka kwa aina na kuzuka kwa sehemu za aina. Sasa kidogo hapa nafikiri nikufahamishe upate kufahamu hasa anakusudia kitu gani. Aina ni kitu gani? Aina yani anakusudia kwamba vitu vyote duniani, kila kitu ndani yake vinagawika sehemu tatu. Kwanza kuna jinsi, na katika jinsi kuna aina, na katika aina kuna fard au afradi. Jinsi ni kitu ambacho kwamba ndani yake kinakusanya aina nyingi. Kwa mfano nikisema gari, ndani yake kuna aina nyingi ya gari. Halafu inakuja aina nao Toyota, Mazda, Benz kwa mfano. Halafu inakuja katika kila nao ndani yake kuna afradi, sehemu za ile aina. Kwa mfano Benz yangu si yako, Toyota yako si ya Saidi, namna hiyo kuna aina. Hii ndio aina na jinsi na fardi. Sasa anachokisema Ibn Taymiyyah ni kuwa kitu kimoja kimoja ukichukua katika hii creation, maumbile, kitu kimoja kimoja, basi utakuta kila kitu kina mwanzo. Lakini ukichukua ile aina kwa ujumla, basi haina mwanzo, kwa sababu kabla kila kitu kimoja kilikuwa kingine. Hivyo mpaka pasipokuwa na mwisho. Tizameni akili hiyo. Je, Ibn Taymiyyah katumia akili, hakutumia akili? Je, akili hii ni sahihi au ni ngonjwa? Sisi tunatumia akili sahihi zenye kubaliana na maandiko. Ibn Taymiyyah huyu anatupa maneno ambayo kama hana ukweli. Halafu nyinyi mnamwita Sheikh Islam. Sheikh Islam.
Halafu tazameni alivyowazudia uongo wanavyoni wa hadithi. Anasema kwamba kauli hii ndio kauli ya wanavyoni wengi wa hadithi. Tunatoa challenge hapa. Tunatoa challenge kwa mawahabi na masalafia na maansari sunna, watajie wanavyoni wa hadithi waliosema kauli hiyo, kwamba aina ya maumbile haina mwanzo au si yenye kuchomoza. La yaj'aluna nawa hadithan bal qadiman. Tupeni kauli hiyo kutoka kwa wanavyoni wa hadithi, na sisi tupo tunasubiri. Na yule ambaye kwamba jana aliona kwamba yaliyosemwa ni uongo na kwamba yeye atabadilisha msimamo wake ikiwa atatojwa vitabu, hana leo badilisha msimamo wake, basi tumuone au atuletee aliyosema Ibn Taymiyyah. Hii ndio propaganda moja ya hawa wanavyoni wa kisalafu. Mara zote wao wanapotaka kuipandikiza itikadi yao katika nyoyo za watu, basi wanakimbilia katika ijma ya uongo. Atakwambia ajma as-sahaba, ajma as-salaf, wamekubaliana masahaba, wamekubaliana salaf. Hizi ndo kauli zao, kumbe ni uongo. Hakuna sahaba walikubaliana wala hakuna salafu walikubaliana. Salafu wenyewe ni nani? Ni Ibn Taymiyyah na wenzake na Ibn Manda, watu kama hao ndio salafu wenyewe, ndio hao. Kwa hivyo hapa Ibn Taymiyyah anatuambia kwamba wanavyoni wengi wa hadithi wamesema hivyo. Tunatoa challenge, tuleteni wanavyoni wengi wa hadithi wamesema hivyo. Anaendelea Ibn Taymiyyah kuonyesha kwamba viumbe havina mwanzo. Jamani, nyi aloku hana mwanzo ni Mwenyezi Mungu. Viumbe vina mwanzo. Tunarudi pale pale. Je, Ibn Taymiyyah katumia akili katika kuzikata hadithi na katika kusherehesha itikadi au hakutumia? Je, akili yake ilikuwa nzima, ilikuwa ngonjwa? Nitasamehe sana, lakini hivyo ndio ilikuwa. Mpaka yuko shekhe mmoja wa Kisuni, si wa Kibadhi, anasema huyu mtu alikuwa na elimu nyingi lakini akili kidogo. Tazameni maneno yake anasema sasa hivi. Anasema la nusallim bal yakunu alhadith alyawmi masbuqan bihawadith la awwala laha walam walima qultum inna dhalika ghayru jaiz. Anasema la, hatukubaliani na hayo hayo mnayosema, bali sisi tunasema kwamba tukio la leo linalotokea, yani maumbile ambayo kwamba yanaumbwa na Mwenyezi Mungu leo, basi hayo yametanguliwa na matukio mengine ambayo kwamba hayana mwanzo. Matukio mengine ambayo hayana mwanzo. Na kwa nini nyinyi mnasema kwamba hilo halijuzu? Huyo ni Ibn Taymiyyah. Vipi Ibn Taymiyyah katumia akili katika kusherehesha itikadi, hakutumia akili? Je, akili yake ni ngonjwa nzima? Tazama hayo katika kitabu chake Daru at-Taarud ukurasa 228. Anaendelea katika kitabu hicho hicho ukurasa 67. Anasema wa aina fil Qur'ani imtina'ul hawadith la awwala laha. Wa aina fil Qur'ani imtina'ul hawadith la awwala laha. Katika Qur'ani iko wapi? Kuna aya gani? Kuna ushahidi gani? Umeona wapi katika Qur'ani kwamba inazuilika au haiwezekani kwamba kusema kwamba viumbe au kuzuilika kwa viumbe ambao kwamba havina mwanzo? Yaani katika Qur'ani wapi umepata kwamba viumbe havina mwanzo? Zama anapotoa hoja huyo. Yaani anatoa hoja kwa kitu ambacho kwamba hakipo. Hii inaitwa dalilu salbi. Unatoa hoja kwa kitu salbi ambacho kwamba hakipo. Watu wanatoa hoja kwa kitu chenye kuwepo. So kitu ambacho hakipo. Anauliza iko wapi katika Qur'ani? Iko wapi katika Qur'ani kwamba vitu, kuna vitu ambavyo kwamba havina mwanzo? Huyo ndiyo Ibn Taymiyyah. Tazama kitabu hicho hicho ukurasa wa 67, yani Daru at-Taarud hayma na Ibn Taymiyyah. Je, Ibn Taymiyyah anathibitisha itikadi ya viumbe ambavyo kwamba havina mwanzo? Je, kuitakidi kwamba viumbe havina mwanzo ndio itikadi ya Qur'ani? Je, ndio itikadi ya Kiislamu? Mbona hamujamwita kafiri huyu? Mbona hamujamwita mtu wa bid'a? Hamuteni basi na mtu wa bid'a.
mtende naye kafiri kama na vitu vingine. Anathibitisha viumbe ambavyo havina mwanzo. Na aliyeko hana mwanzo ni Mwenyezi Mungu, ni sifa ya Mungu peke yake. Ebu tazama wewe kama utathibitisha kusema kwamba kuna kiumbe qad ahata bi kulli shay'in ilma, anajua kila kitu kwa kizungu ukijua. Je, linajuzu hilo? Linajuzu? Hilo halijuzu kwa sababu kujua kila kitu ni sifa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Ibn Taymiyyah anatuambia kwamba kuna viumbe havina mwanzo. Je, Ibn Taymiyyah ni Muislamu au si Muislamu? Kwa bahati nzuri si Muislamu tu, bali ni Shaykhul Islam. Shaykhul Islam. Yeye ni mzee Sheikh wa Uislamu. Mwingine akisoma Maulidi mtu wa bid'a aenda motoni. Kasoma Maulidi mtu wa bid'a. Asoma khitma mtu wa bid'a. Ibn Taymiyyah anathibitisha sifa ya Mungu kwa viumbe. Sifa ya Mungu aipeleka kwa viumbe. Yeye hali yake ikoje? Hukumuni kwa uadilifu na tupeni habari kwa uadilifu, enyi mawahabi, asalafia, ansari sunna. Anaendelea Ibn Taymiyyah katika kitabu chake Minhaju Sunna, ukurasa wa juzu ya kwanza, ukurasa wa 109. Ukurasa wa 109. Anasema neno haya. Anazungumzia kile kile masala ya viumbe, kwamba havina mwanzo. Kuna viumbe havina mwanzo, lakini tofauti ambayo watu hawafahamu, kuna watu hawafahamu wanaposema. Tofauti ni nini? Ni kwamba kuna kitu nau na ain. Nau aina ndio ambayo haina mwanzo. Yaani aina ya gari, kwa mfano gari hasina mwanzo, lakini ukichukua Toyota yangu ina mwanzo, yangu itakufa baadaye, lakini kwa nyuma iko nyingine, na maumbile ndio hivyo hivyo ilivyokuwa. Kwa mujibu wa nani? Ibn Taymiyyah. Anasema wahina idhin fayamtani'u kaunu shay'in min al-'alam azaliyan. Na kwa maana hiyo basi inazuilika, haikubaliki kusema kaunu shay'in min al-'alam, kwamba kitu maalumu katika hii universe, ulimwengu, kwamba kitu hicho azalia hakina mwanzo. Kitu kimoja hicho hakiwezekani. Wa in jaza an yakuna naw'un min al-'alam da'iman lam yazal. Pamoja na kwamba inajuzu kuwa aina ya ulimwengu, basi hiyo daiman lam yazal, yani ni kitu cha azal, hakina mwanzo. Umefahamu Sheikh hapo? Ibn Taymiyyah anasema kwamba ulimwengu as a whole, the universe as a whole, hauna mwanzo, hauna mwanzo. Lakini afrad, elements of this universe, ndio ambazo kwamba zina mwanzo. Mimi nina mwanzo, wewe una mwanzo, mbingu zina mwanzo. Lakini kabla hapo kuna maumbile mengine, maumbile ambayo kwamba hayana mwanzo. Hiyo ndio itikadi ya Ibn Taymiyyah. Tuambieni enyi mawahabi, hii ni itikadi ya Kiislamu. Je, Ibn Taymiyyah ataendelea kuwa Sheikh al-Islam? Tupeni habari. Mwenye kusoma Maulidi ni mubtadi' kazua. Huyu yeye ni nani? Anaendelea, fa innal azal laysa huwa ibaratu an shay'in muhaddad, bal ma min waqtin illa qablahu waqtun akhar. Asema azal maana yake si maana yake kwamba kitu maalumu, hakielezea kitu maalumu, bali maana ni kwamba hakuna wakati wowote isipokuwa kabla yake kuna wakati mwingine. Yani huu wakati tuliomo saa, kabla ya saa hii ilikuwa nyingine, na kabla saa hii ilikuwa nyingine. Kwa hivyo wakati hauna mwisho, kwa mujibu nani? Wa maneno ya Ibn Taymiyyah. Swali la kujiuliza, wakati kauumba nani hata kauna mwisho? Wakati ni kiumbe, si kiumbe? Hii ndio akili ya nani? Ibn Taymiyyah. Ndio nikakwambieni kwamba hata wao mawahabi mimamu wao wametumia sana mambo ya akili. Ndio kama anavyokuambia Ibn Taymiyyah, hichi katunga kitabu kizima mambo ya akili. Lakini akili yenyewe ndio akili ya kiwahabi. Akili yenyewe akili ya kihashwia, akili yenyewe akili ya mujassima, akili yenyewe akili ya kiyonani, ya kigiriki. Hii ndio akili yenyewe. Natakiwa akili sahihi. Mafuta aliuliza akili ya nani? Namwambia akili sio ngonjwa ambayo kwamba iko sahihi ndio kutumia. Wewe ni alim gani anatokea na kwambia kwamba kuna viumbe vina mwanzo? Ni alim gani? Muislamu gani? Wacha alim. Muislamu gani? Na wewe Mwenyezi Mungu ashakwambia kwamba ni khaliq kulli shay. Na wewe unafahamu kwa wazi kwamba kiakili tu kwamba kitu kama kimeumbwa tangu kimeumbwa, maana yake kilikuwa hakipo kabla. Ndio maana yake. Sasa vipi kitakuwa hakina mwanzo? Wakati umeumbwa. Vipi itakuwa huna mwanzo? Labda Ibn Taymiyyah hajui wakati ni kitu gani. Wakati ibaratun
wakati ni kitu gani ni hii mna haya mabadiliko ya usiku na mchana. Hii ndio wakati. Taakubi al-layli wa nahar, hiyo ndio wakati. Sasa mchana ulikuwa haupo Mwenyezi Mungu kaumba. Usiku haupo Mwenyezi Mungu kaumba. Kiza kilikuwa hakipo Mwenyezi Mungu kaumba. Jua halipo Mwenyezi Mungu kaumba. Wakati ulikuwa haupo, sehemu hazipo kaumba Mwenyezi Mungu. Vipi itakuwa wakati wa mwisho? Kwa hivyo anaendelea anasema fala yalzam min dawami an-naw'i qidami shay'in bi'aini. Asema kule kuwa aina inadumu, basi hakuja leta maana kwamba kitu kimu. Halafu baada hayo Ibn Taymiya akazungumzia masala ya matendo ya Mwenyezi Mungu, matendo ya Mwenyezi Mungu, lakini maudhui ni hile hile kwamba aina ya vilimwengu, aina ya vilimwengu vimetangulia, ama kitu kimoja kimoja ndio haikutangulia. Narudia tena upate kufahamu, gari kwa ujumla zimetangulia kwa mfano, lakini gari moja moja yangu mie haikutangulia. Yani kusema kutangulia technically maana yake hakina mwanzo, yani hakina mwanzo. Kwa hivyo gari kwa mfano, gari zote hazina mwanzo kwa ujumla ukichukua, lakini gari moja moja ina mwanzo, kwa sababu gari yangu mimi itakuwa siku itaharibika, na kuna siku nilinunua, halafu kuna siku kaharibika ikafa, nikanunua nyingine ikaendelea, lakini huko nyuma magari zilikuweko kabla ya kila gari, basi kuna gari nyingine. Sasa gari ondoa na badala yake weka viumbe, kwamba viumbe havina mwisho, havina mwanzo, kwamba kabla kila kiumbe kuna kiumbe kingine, kabla kila kiumbe kuna kiumbe kingine. Je, jamani, hii ndio itikadi ya salaf? Hii ndio itikadi ya Qur'ani? Hii ndio itikadi ya masahaba? Hii ndio itikadi ya hadithi? Hii ndio itikadi ya Uislamu? Sasa mbali na hayo, msikiza anavyosema sasa hivi, na kama ulivyoona huko nyuma kawazulia uongo wanavyoona wa hadithi, na anayesema kama huo si uongo apletee ushahidi. Sasa hivi anawazulia uongo wanavyoona wengine, anawazulia uongo wanavyoona hadithi, na anawazulia uongo wanavyoona wa Kishafi na wa Imam Ahmad bin Hanbali na madhhabi nyingine. Msikiza anavyosema, anasema wa minhum man yaqulu bi mashiatihi wa qudratihi shay'an fa shay'an lakinnahu lam yazal muttasifan bihi. Asema na miongoni mwao wako wenye kusema kwamba matendo Mwenyezi Mungu yanakuwa kwa matakwa yake na uwezo wake, kitu baada ya kitu, sawa, lakini yeye Mwenyezi Mungu lam yazal muttasifan bihi, tangu hapo mwanzo hakuacha kuwa mwenye kusifika nayo. Yani matendo hayana mwanzo. Kwa nini? Kwa sababu maneno hayana mwanzo, maneno Mwenyezi Mungu. Maneno Mwenyezi Mungu hayana mwanzo, kwa hivyo matendo Mwenyezi Mungu hayana mwanzo. Tazameni akili hiyo. Ibn Taymiyyah anatumia akili kufanya nini? Kuifasiri sharia. Tena sharia yenye mambo ya itikadi. Tena sivyo, kaikataa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kama nikwambia ndio nilikuwa ni kunukulieni maneno ya vioni wengi, lakini nimeona hili moja inatosha kuweza kukuonesheni hali ilivyo ya watu hawa. Anasema fa huwa hadithul ahad. Haya matendo ya Mwenyezi Mungu haya moja moja ukilichukua, basi ni kitu ambacho kwamba kuna siku kimekuja baada kuwa kilikuwa hakipo, kimechomoza, kilikuwa hakipo, kimekuja. Ukichukua kitu kimoja kimoja, kitu kimoja kimoja, ama kwa ujumla, anasema qadim an-nawr fa huwa hadith al-ahad qadim an-nawr, ama aina yake basi imetangulia, haina mwanzo haina mwisho. Jamani, qadim ni Mwenyezi Mungu peke yake ndiye ambaye kama hana mwanzo. Qadim ni Mwenyezi Mungu ambaye ndiye ambaye hana mwanzo. Anasema fa huwa hadith al-ahad, kwamba yamechomoza moja moja, kimechomoza qadim an-nawr, lakini aina yake haina mwanzo, imetangulia. Je, salafia, hii ni itikadi ya Kiislamu? Je, shekhe wenu Ibn Taymiyyah katumia akili? Hakutumia. Je, katumia akili kwa kuikata hadithi? Hakufanya hivyo. Anaendelea kwa kusema
anaendelea kwa kusema Ibn Taymiyyah baada ya maneno hayo yatangulia, anasema kama yaqulu dhalika man yaqulu min a'immati ashabi alhadith. Hapo anaanza sasa kuzua balaa yake ambayo kwamba haina kichwa wala miguu. Kama wenye kusema hivyo miongoni mwenye kusema miongoni mwa maimamu wa hadithi, kwamba watu hadithi ndio wenye kusema hivyo, maimamu wa hadithi wa ghairihim na wasiokuwa wao, min ashabi shafi'i, yani bwana anawazulia maimamu wanavyoona kishafi. Enyi mashafi, amkeni jogoo kawika, amkeni jogoo kawika. Ibn Taymiyyah anasema kwamba mashekhe wenu wanasema kwamba viumbe kwa ujumla havina mwanzo. Tutoleeni masalafi katika vitabu vya kishafi habari hiyo. Tutoleeni katika vitabu vya kishafi kwamba maumbile kwa ujumla ni qadimu nawr, vimetangulia, kwa maana kwamba havina mwanzo. Anasema hayo ni maneno ya wanavyoona kishafi wa Ahmad na Imam Ahmad wa sa'iri tawaif na madhhabi nyingine tofauti za Kiislamu. Tazama hayo katika kitabu chake Minhaju Sunna, juzuu ya kwanza, ukurasa 224. Maneno hayo yaliyotangulia kama ulivyoona ni maneno ya uongo ya uzushi. Mwanachuoni wa Kisomali anaitwa Sheikh Abdullah Al-Harari akatunga kitabu chake alichokiita Al-Maqalatu As-Sunniya fi kashfi an dalalati Ibn Taymiyyah, nafikiri kama hivyo. Katika kitabu hichi akamrudi Ibn Taymiyyah kwa maneno yake hayo aliyodai kwamba mashafi au wanavyoona kishafi wamesema maneno hayo. Anasema hivi: undhuru kaifa aftara ka'alati hadhihi al-maqula al-khabitha ala a'immati al-hadith. Asema tazama namna alivyozua, kama kawaida yake alivyozua maneno haya machafu kuwazulia wanavyoona wa hadithi. Wa hadha shay'un infarada bihi wa wafaqa bihi mutaakhir al-falasifa. Ilhali maneno haya au kitu hichi ni kitu ambacho kwamba kapwekeka nacho, yani ni yeye peke yake anaosema hivi, na akawafikiana na wanafalsafa wa mwisho mwisho. Haya ni maneno ya falsafa, kutumia nini akili. Walakinahu taqawwala ala a'immati alhadithi walfuqaha'i min ashabi ash-Shafi'i wa Ahmad. Lakini yeye kawazulia uongo maimamu hadithi na wanavyuoni wa kishafi na wa alimamu Ahmed wa ghairihim, waftara alayhim, na kawazulia uongo. Walam yakul ahadun minhum dhalik, na hakuna yoyote kati yao aliyasema hayo. Lakin arada ayurawuja aqidatahu almuftarah baina almuslimin ala dhiafi alafham. Lakini yeye alitaka kuipigia debe itikadi yake ya uzushi baina ya Waislamu juu ya hawa ambao kwamba fahamu zao ni dhaifu. Wayarba binafsihi an ayuqala innahu wafaqa alfalasifa fi hadhihi alaqida, ili ajiepushe isije ikasemwa kwamba yeye kaafikiana na wanafalsafa, watu wa filosofi, kwa itikadi yake hii. Tizama neno hayo, jawabu hiyo katika kitabu Al-Maqalat As-Sunniya ukurasa 69 mpaka 70. Huyo ni Ibn Taymiyyah. Hapa kawazulia uongo watu wanavyoona kishafi na Imam Ahmed na wengine, na kule kawazulia uongo wanavyoona hadithi kwamba itikadi hiyo chafu, ilhali huo si ukweli. Tunamwambia yule ambaye kwamba jana kaja katika ukumbi akasema watu wamesema uongo, tunaambia sisi kabla thumma kabla, uongo sisi kazi yetu, wala sisi muongo katika safu yetu hakai. Tangu hapo zamani mpaka leo tukimjua mtu muongo katika safu yetu hakai, uongo sisi kazi yetu. Uongo, ukitaka kujua uongo, ukitaka niambie, nitakwambia darasa nzima ya uongo tu wa Kiwahabi, darasa nzima tena siku moja. Ukitaka nitakuwekea darasa nzima ya uongo wa maimamu na wengine na hadithi zozote za uongo katika vitabu vyenu, nitakunukulia mimi. Sema tu eka ombi lako katika uwanja, nitakunukulia uongo wa Kiwahabi chungu nzima. Ulikuwa hauna mfano. Sisi uongo tu sisi kazi yetu. Kukosea kuko, hatuombi kama tukosei, lakini uongo kusudia kabla thumma kabla. Huyu Ibn Taymiyyah anasema uongo wa kukusudia.
kama alivyosema katika vitabu vingine kwamba kasoma zinafika 100%, lakini kuna kitu hajakiona, kitu ambacho kwamba kimeenea katika tafsiri ya Ibn Jarir kama ulivyoona katika makala ya Sheikh Al-Fani Tuwani azahullah. Sasa kabla ya kuendelea mbele, tazama tena uongo mwingine anaosema Ibn Taymiyyah. Jamani, Sheikh, kana kalamu yako andika, halafu niletee. Hapa natoka nje maudhui kidogo, hapa nataka kuonyesha uongo kidogo. Hapa so maudhui yetu ya asili. Anasema wa in kana yaani bitarkibi wa taalifi wa atirafi bil ajzaa. Na ikiwa huyu Fakhr Razi, hapa kitabu hicho anajibu nani? Fakhr Razi. Na nukuu hapa, yeye anamjibu nani? Fakhr Razi. Anasema ikiwa huyu Fakhr Razi anakusudia kwamba Mwenyezi Mungu atakuwa na tarkib, composition, kajengeka mguu, mkono, kwa mujibu wa itikadi ya kitabu, kwa maana itakuwa Mungu, Mungu kajengeka wa taalif na ame ndio maana kujengeka ni kiungo kimoja na kingine, wa atirafi bil ajza, na kwamba hawa ambao kwamba wana itikadi hiyo kwamba Mungu ana mkono na macho na mengine, kwamba itakuwa wao wana wanaatarif kwamba Mungu ana sehemu mbali mbali, wanakiri kwamba Mwenyezi Mungu ana sehemu mbali mbali, wal abaad, kwamba kana vile vile ana sehemu mbali mbali kagawika. Ikiwa Fakhr Razi anakusudia hivi, basi Ibn Taymiyyah anasema huwa ithbatum li sifati allati warada biha kitab wa sunna mithl wajhi wal yadain wa nahwu dhalik. Sawa, yani ikiwa anakusudia kwamba Fakhr Razi anakusudia kwamba ni kudhibitisha kwao hawa mujasima kwamba Mwenyezi Mungu ana zile sifa ambazo kwamba zimepokewa katika Qur'ani na sunna, mfano wa uso, mikono miwili na yale mfano hayo. Yani ikiwa haya ndio makusudia Fakhr Razi, basi jawabu nini? Anasema fahadha qawlu jamii salafi al-umma. Jamani, yeye salafu tayari yao wanaanza. Anasema hii ndio kauli ya salafu wa umma wote. Ndio kauli ya salafu wote wa umma. Hadzama jamani, salafu wa umma gani? Ukauliza salafu ni nani na nani, atakwambia karne tatu za mwanzo ndio zote katika hadithi. Sahaba wa tabiina za mwanzo mwanzo, zote tatu za mwanzo, karne tatu za mwanzo. Karne tatu za mwanzo ndio zilizotokea khilafu. Ndizo zilizotokea ugomvi. Ndizo zilizotokea hayo madhehebu ambayo kama mnaita ni jihamia na mengineyo. Sasa salafu gani walokubaliana? Ni sahaba gani aliyesema Mungu ana mkono wa kweli kweli kama mnavyosema nyie? Ni sahaba gani aliyesema Mungu ana macho wa kweli kweli kama mnavyosema nyie? Lakini Ibn Taymiyyah anataka kuipiga debe itikadi yake. Anakwambia hivi, masalafu wote wamekubaliana wa umma. Wa aimmatiha wa jamii al-mashhurina bi lisani as-sidiq. Pamoja na maimamu wa umma pia wamekubaliana, na wote ambao kwamba wanajulikana kwamba wao ni wa kweli. Fiha min al-fuqaha'i, tazama ni aga anakuja sasa, sikiliza uongo huo. Min al-fuqaha'i was-sufiyya, miongoni mwa watu wa fiqh na masufi, masufi tangu nilikusema kama Mungu ana mkono. Wa al-hadithi, au hadithi gani walosema Mungu ana mkono? Ni wale kina bin Mandani, so wote. Ibn Hajar mtu hadithi hakubali, na wako wengi mnao mtu hadithi hakubali, wako timu nzima tu hadithi hakubali. Wa huwa qawlu sifatiyya qatiba, hii ndio kauli ya watu wote ambao kwamba wana thibitisha sifa za Mwenyezi Mungu. Min al-kullabiyya, kullabiyya jamaa nao wanasema kama Mungu ana mkono. Wal karamiyya, sasa sikiliza mwisho hao. Wal ash'ariyya, wal ash'ariyya, sikiliza jamani, huo ni ukweli? Je, ash'ariyya, al-ash'ariyya wanasema kwamba Mungu ana viungo vya kweli, yani ana mkono na mguu? Wanasema hivyo. Ibn Taymiyyah anataka kuipiga debe itikadi yake. Huo ni uongo mwingine wa Ibn Taymiyyah. Tunamwomba jamaa andike, halafu tulete jawabu. Wapi Ash'ariyya wanasema kwamba Mungu ana... Hayo yalotangulia yatazami katika kitabu cha Ibn Taymiyyah anachokiita Bayanu Talbisi Al-Jahmiyya, juzu ya pili, ukurasa 92. Uongo wake mwingine, maana hapa kidogo nataka kudhibitisha uongo wa Ibn Taymiyyah, ili kama unataka kumkana mtu kwa sababu uongo, shekhe, wewe unakuja jana katika ukumbi na wengine walioko nje wamkane Ibn Taymiyyah. Kuna hadithi ya Mtume صلى الله عليه وسلم inasema wa khalaqa Allahu Adam ala suratihi tuluhu 60 dhiraa, na Mungu kamuumba Adam juu ya sura yake, kwa sura yake urefu wake ni dhiraa 60. Kwanza hapa kila mwenye kujua Kiarabu, lakini inaonyesha labda Ibn Taymiyyah pamoja na kwamba akasoma sana, lakini labda hajui mnaji tafsiri, si hoja yani,
Mwenyezi Mungu peke yake ndio kadi hata bikuli shay'in ilma, lakini ajabu kubwa yani, kwa sababu na Ibn Taymiyyah alikuwa yuko hai, ningemwambia arejee katika kitabu Al-Jami' cha Ibn Barakah, kitabu Al-Jami' cha Ibn Barakah, aone vipi aya na hadithi zinafasiriwa. Katika aya moja au hadithi moja, kawaida mwanzo kutoka wana kitu mujmal, mbele yake aya ile ile kinakufasiria. Hivyo hizo ziko nyingi sana, na wanaviona tafsiri na usul fiqh wanazieleza katika vitabu vyao. Kwa hivyo hadithi moja kwa moja inavyosema kwamba Mwenyezi Mungu kamuumba Adam kwa sura yake, urefu wake dhiraa 60. Hii urefu wake dhiraa 60 ni moja ya tafsiri inafasiri kwamba hapa anayekusudiwa ni Adam, anayekusudiwa ni Adam moja kwa moja nafahamu. Lakini Ibn Taymiyyah la, Ibn Taymiyyah kwake yeye Ibn Taymiyyah kwake yeye Mungu ana sura ya binadamu, na kwa hivyo akasema kwamba hii dhamiri surati hii inarudi kwa Mungu. Kwa hivyo maana ya hadithi kwa mujibu wa Ibn Taymiyyah, yani maana ya hadithi, Mwenyezi Mungu kamuumba Adam kwa sura ya Mwenyezi Mungu mwenyewe. Usije ukaniuliza umepata wapi maneno hayo. Lakini nakwambia kwa yeye anasema kwamba dhamiri katika surati hii inarudi kwa Mungu, na ikirudi kwa Mungu tafsiri na kwando hiyo ndio kutajia. Wapi kasema hivyo? Tuwaulize wanafunzi wake. Anasema Abu Muadh katika kitabu chake anachokiita Al-Muntaqa min Sharh Usul I'tiqad Ahli Sunna, ukurasa wa 416. Anamnukuu Ibn Taymiyyah akisema haya, wa annahu lam yakun baina salaf min al-qurun ath-thalatha, na kwamba hapakuwa na khilafu baina ya watangulizi salaf kati ya karne za tatu za mwanzo, hakukuwa na nizaa, lam yakun baina salaf min al-qurun thalatha nizaa fi anna adh-dhamira aaidun ila Allah ta'ala, kwamba dhamiri, hakukuwa na khilafu kwamba dhamiri katika hadithi hii inarudi kwa Mwenyezi Mungu mtukufu. Kwa hivyo maana maneno haya ni kwamba Mwenyezi Mungu kamuumba Adam kwa sura ya Mungu. Adam alikuwa na sura ya Mungu, na maana yake jamani, kuna salama hapo. Huyo ndio Sheikhul Islam, Sheikhul Islam ambaye kwamba lau kama kulikuwa na mtu mwingine baada ya Muhammad, basi angekuwa yeye Ibn Taymiyyah. Huyo ndio Sheikh ambaye kwamba lau kwamba kulikuwa na mtu mwingine baada ya Muhammad, basi ni Ibn Taymiyyah. Ndio huyo atambia kwamba dhamiri inarudi kwa Mungu, na kwa hivyo Adam ana sura ya Mungu. Anasema sasa, sikiliza anasema, anaendelea kwa kusema wa anna siyaq al-ahadith, siyaq al-hadith kullihi tadullu ala dhalik. Kwanza hapa hii lugha yenyewe ina mushkila, lugha yenyewe ina mushkila. Yani huwezi kusema siyaq al-hadith kulliha, siyaq al-asi wa anna siyaq al-hadith kullihi, si kwamba haijuzu kusema kulliha ikawa dhamira ndiko hadithi, lakini kwa hapa anachotaka kuthibitisha yeye ni siyaq, kwamba hii siyaq ndio yenye kuonyesha, sio hadithi. Yani siyaq za hadithi inaonyesha hivyo. Kwa hivyo ilikuwa sema Ibn Taymiyyah hapa anatumia maneno uongo kwamba masalafu salih, ndio hapo nakwambia ni enyi wahabi amkeni, enyi mawahabi amkeni, jogoo kawika kwa upe. Hawa watu watakupotezeni wa Saudi na wengine, wao propaganda zao zote wanapotaka kuipandisha itikadi yao hukwambia masahaba wamekubaliana, salafu wamekubaliana, maimamu wamekubaliana, uongo. Hapa anakuambia kama masalafu wamekubaliana kwamba dhamiri inarudi kwa Mwenyezi Mungu. Ukisema hivi ni kwamba Adam kaumbwa kwa sura ya Mwenyezi Mungu. Ndivyo masalafu walikubaliana hivyo kwamba Nabii Adam ana sura ya Mwenyezi Mungu. Huu ni uongo wa Ibn Taymiyyah ambaye kwamba ana urawij katika vitabu na kuwadanganya watu. Sasa turudi katika maudhui. Maudhui yetu ni pale pale, lakini bwana usisahau kukana kalamu yako kuandika mambo ambayo nilikwambia ni ya uongo ya Ibn Taymiyyah. Tuletee ushahidi. Ili na mimi nipate kuwa salafi kama wewe ambavyo kwamba ulisema kama utapata ushahidi utakuwa utaacha usalafi. Turudi katika maudhui. Ibn Taymiyyah anazungumzia kwamba aina ya ulimwengu imetangulia, na akaikataa hadithi kwa kutumia akili yake na falsafa za Kiyunani, za Kiyunani yani za Kigiriki. Anatoa hoja, anaendelea, wa in qaddira anna naw'aha lam yazal ma'a fa hadhihi al-ma'iyya
لم ينفها شرع ولا عقل بل هي من كماله. ابن تيميه anasema kwamba hata tukijalia kwamba aina ya ulimwengu tangu hapo azal ilikuwa pamoja na yeye, yani yeye, hii ndio itikadi yake kwamba aina ya ulimwengu ilikuwa pamoja na Mwenyezi Mungu, haikuwa kabla lakini ilikuwa pamoja. Yote ni wrong, hakuna kusema ilikuwa pamoja. Mungu kaamrisha kitu, yani Mwenyezi Mungu anaumba from non existence, kutoka katika kutoka kuwepo. Amri yake anasema kun fayakun, kuwa kinakuwa. Hana haja kwa kuona kitu mwanzo kimetangulia au anacho mkononi au kipo pamoja naye. Anasema basi Ibn Taymiyyah kwamba hata tukijalia kwamba ile aina ilikuwa pamoja na yeye, basi kuwa pamoja na huku hakuja kataliwa na sharia wala na akili yoyote, na sharia yote wala akili yote, akili yake labda. Vipi kitu kitakuwa pamoja na Mwenyezi Mungu ilhali kimeumbwa na Mwenyezi Mungu? Lazima kiwe kilikuwa hakipo. Hiyo ndo akili. Ndio nikakwambia ni Ibn Taymiyyah katumia akili. Na mwenye hapa anasifu lam yanfiha shar'un wala aqlun, kwamba hakuna sharia yoyote ambayo kwamba imelikataa hilo wala hakuna akili yoyote ambayo imekataa hilo. Bali hiya min kamali, bali hiyo ni katika ukamilifu, yani kuwekwa pamoja huko ni ukamilifu wa Mwenyezi Mungu. Takbir. Takbir, takbir. Allahu Akbar. Hiyo ndio akili ya Kiwahabi. Kwa hivyo kiasi mafuta aulize, je, hadithi ikigongana na akili, ni akili ya nani? Mafuta unao haki kuuliza hivi. Kwa sababu umekuta mambo kama haya, umekuta mambo kama haya, kwa hivyo lazima uulize akili ya nani kweli. Kwa hivyo tunakwambia fata akili ya ahlul haqqi wal istiqama. Akili ya watu ambao kwamba wanazielewa vizuri tafsiri za Qur'ani, wanazielewa vizuri hadithi za Mtume, wanaelewa vizuri masuala yote ambayo kwamba wapi ni akiliyati na wapi ni shar'iyati, na wapi akili itumike, wapi akili isitumike. Anasema Ibn Taymiyyah hapa kwamba hata anaendelea katika kitabu chake anachokiita Sharhu Hadithi Imran bin Hussein, ukurasa wa 193. Hili nimelinukuu katika kitabu Al-Maqalatu As-Sunniyah cha Sheikh Abdullah Al-Harari, ukurasa 70. Anasema Ibn Taymiyyah anaendelea kutoa hoja yake juu ya falsafa yake ya kuwepo kwa aina ya ulimwengu, yani kutangulia kwa aina ya ulimwengu, si kwa ain ya ulimwengu, aina yani vitu kwa ujumla, aina zake kwa ujumla, kitu kimoja kimoja, la kuna siku kimeanza, kila kimeanza afu kimekufa kimeja kingine au kimezaliwa, hivyo silsila of creation, mshikamano maumbile. Anasema wal khalqu la yazaluna ma'ahu, tazama akili hiyo, viumbe hakuacha kuwa pamoja naye Mwenyezi Mungu katika azal. Yani azal, unaposema azal katika istilahi ya aqida ni kwamba hakuna mwanzo, yani kama ukisema abad kwamba hakuna mwisho. Kwa hivyo viumbe tangu hapo mwanzo walikuwa pamoja naye Mwenyezi Mungu katika azal, hawana mwanzo. Lakin yashtabihu ala kathiri minan nasi, lakini watu wengi sana inawatatiza. Nini kinawatatiza? An-naw'u bil'aini. Hawajui nao ni kitu gani na aini ni kitu gani. Hilo ndio linye kuwatatiza. An-naw'u yani aina, na aini kitu kimoja in particular. Ufahamu? Mefahamiana hapo. Yani aini ndio ambayo kwamba nasema Ibn Taymiyyah, yani kitu kimoja kimoja, hichi hakijatangulia, hakina sifa, kwamba hakina mwanzo, kitu kimoja kimoja. Lakini naw'u aina kwa ujumla, hizo hazina mwanzo, hazikuacha kuwa pamoja na Mwenyezi Mungu. Lakini watu hilo walifahamu, ndio tatizo. Huyo Ibn Taymiyyah anatumia akili, hatumia akili. Akili yake ni sahihi, si sahihi. Inagongana Qur'ani, inaafikiana. Inagongana hadithi, inaafikiana. Inagongana ijmaali umma, inaafikiana. Kaikubali hadithi ya Mtume, kaikataa. Anaelewa kumalizia, anamalizia kwa kusema idh lam yufarriqu baina naw'i alhadithi walhadithi muayyan. Naw'u alhadith, samahani. Idh lam yufarriqu baina naw'i alhawadith walhadith muayyan. Kwa sababu wao hawakuweza kufarikisha baina viumbe ambao kwa ujumla vya aina kwa ujumla na kiumbe kimoja maalumu. Watu hawakuweza kufahamu hivyo, kafahamu yeye Ibn Taymiyyah kwa jinsi alivyokuwa na akili kubwa. Huyo ndio Sheikh al-Islam. Ibn Taymiyyah akatumia akili, hakutumia. Tupeni habari enyi Mawahabi.
anasema katika kitabu chake majmua alfatawa, wa min huna yadhhar aidan anna ma inda almutafalsafa mutafalsifa min aladilla as-sahiha al-aqliya fa inna ma yadullu ala madhhab as-salafi aidan. Sikizeni jamani, habari pevu hiyo. Kumbe madhhab as-salaf bwana ilikuwa ni yale ya philosophy. Mawahabi wanapopiga hoja za akili utambia nyinyi mtumia logic, nyinyi mtumia philosophy, falsafa. Tena wala hawajui falsafa ni kitu gani, wanafyatua tu, hawajui kitu gani kinatumika katika usul fiqh na lugha ya Kiarabu, kitu gani ni falsafa. Sheikh wetu mmoja alipokwenda kujadiliana na Saiful Ghafri kuhusu masuala ya kuonekana kwa Mungu, akamtolea Saiful Ghafri akatoa aya ilimo katika Surah Mutaffifin ambayo kwamba wao wanaitolea ushahidi kwa Mwenyezi Mungu ataonekana, yenye kusema kwamba kalla innahum arabihim yawma idhil mahjubun, kwamba wao siku hiyo watu waovu watazuiliwa kutokana na Mwenyezi Mungu. Akatoa hoja kwamba ina maana kama anavyosema wenyewe kwamba ina maana wengine hawatazuiliwa, na wao kafasiri kuzuiliwa huko kwamba atazuiliwa kumuona, yani watu wabaya watazuiliwa kumuona. Kwa hivyo maana yake watu wema watazuiliwa kumuona, hawatazuiliwa kumuona. Sheikh akamjibu akaniambia, na hii unaotoa wewe ni mafhumu au mafhumu mukhalafa, na mafhumu mukhalafa katika itikadi haikubaliki. Husa hapa imekaribia kuwa mafhumu laqab, ambao ni adhafu almafahim, adhafu almafahim, hata watu katika fiqh wanaikataa kuichukua. Vipi wanaenda kutolea hoja katika mambo ya itikadi? Akamjibu akamwambia, hiyo falsafa. Ala, aibana, huu usul fiqh Sheikh, sio falsafa, huu usul fiqh. Hata falsafa hujui? Hapa imemtemia yeye, anatuambia kwamba kile ambacho kwamba kiko kwa wana filosofi miongoni mwa dalili sahihi za kiakili, basi hicho hicho ndicho kinaonesha madhehebu ya salafu salih, watangulizi wema. Fa inna amdatahum fi qidami al-alam zamba sikwanza msema uongo kwanza, kwamba tegemeo lao hawa wana falsafa au salafu salih, Allah alam kwa kusudiana ni moja katika hawili hapa, lakini wote hawili kwa hapa yeye kwa ni sahihi. Anasema fa inna amdatahum fi qidami al-alam, kwa hakika tegemeo lao kwa kusema kwamba ulimwengu umetangulia ni nini? Ala anna ar-rabb lam yazal fa'ila, ni kwa Mwenyezi Mungu ni mtendaji pasi kuwa na mwanzo, tangu mwanzo anafanya anatenda. Kwa hivyo akitenda kuna kitendo, na maana yake je, anatumia akili hatumia akili? Akili hii imegongana andiko haikugongana? Mwenyezi Mungu anasema khaliqu kulli shay'in, nassun sarihun la yahtamil ta'wilan wa la yahtamil ma'an. Lakini Ibn Taymiyyah kaikataa, ana badala yake anakwenda katika falsafa za Kigiriki, anasema kwamba tegemeo lao ni kwa Mwenyezi Mungu amekuwa hana mwanzo katika matendo yake, matendo yake hana mwanzo. Kwa hivyo kama anatenda na kitendo kipo, ndo maana yake wa annahu yamtani'u an yasira fa'ilan ba'da an lam yakun, na haiwezekani iwe Mwenyezi Mungu awe mwanzo alikuwa si mwenye kutenda, badala yake ndo awe mwenye kutenda. Hilo haliwezekani. Nafikiri sana Ibn Taymiyyah anahitaji tena kurudi skuli akajifundishe baina ya sifa za khalq na sifa za dhati, ajifundishe sifa za khalq za dhati na sifa za fi'l. Sifa ambayo kama imejomoza ni sifa ya fi'l shekhe. Sifa ya dhati haijomozi, haina mwanzo wala mwisho. Tumefahamiana eh? Wa annahu yamtani'u an yasira fa'ilan ba'da lam yakun wa an yasira al-fi'lu mumkinan. Tunamalizia kwa kunukuu maneno yake Ibn Taymiyyah yaliyomo katika At-Tafsir al-Kabir juzu ya 6 ukurasa 113. Anasema wal wajhu ar-rabi' an yuqala al-arshu hadith كائن بعد أن لم يكن لم يزل مستويا عليه بعد وجوده. وأما الخلق فالكلام في نوعه ودليل على امتناع حوادث الأول لها قد عرف ضعفه. سكذلك متوه أنا بسمع من ياك أنا سمع نجي أن يقال العرش حادث كائن بعد لم يكن اسمكم بهي عرش من يزمونه ni kitu ambacho kwamba kimetokea siku moja
kimekuwa badala ya kuwa mwanzo kulikuwa hakipo, yani ni kiumbe. Sawa eh? Lam yazal mustawiyan alayhi ba'da wujudihi, lakini tangu baada ya kuwa ipo basi hajaacha kuwa Mwenyezi Mungu yeye kaikalia, kaikalia kiti. Mwenyezi Mungu kaikalia kiti baada ya kuwa kuwepo. Naam, tazungumzie masuala yote inshallah katika mahadama yake. Itikadi ya kwa Mwenyezi Mungu kaikalia kiti ni itikadi hiyo imetokana na akili hizi. Hizi akili hizi ambazo kwa mbona ninakusomeni hapa na zilizo mfano wa hizi ndizo akili zilizozaa Mwenyezi Mungu aliyekaa juu ya kiti. Mungu ambaye kwamba kakaa juu ya kiti kazaliwa na akili hizi zenye kusema kwamba aina ya ulimwengu hauna mwanzo. Anaendelea, wa amma al-khalqu fal kalamu fi naw'ihi, ama viumbe wengine hawa ulibakia viumbe vingine, basi kinachozungumzwa ni kuhusu aina yake, aina ya viumbe, so kiumbe kimoja kimoja, aina kwa ujumla tunazungumzwa. Wa daliluhu ala mtina'i hawadithi, ala mtina'i hawadithi la awwala laha qad 'urifa dha'fu, na dalili yake kwamba haiwezekani au kumezuilika haiwezekani kwamba kuna viumbe, yani kusema kwamba kuna kiumbe au viumbe havina mwanzo, kudai kwamba hilo haliwezekani, anasema qad 'urifa dha'fu, hilo udhaifu wake ushajulikana, ushabainika, kwa maana kwamba viumbe kwa ujumla havina mwanzo. Tunauliza tena, enyi masalafi, huyu ndio mtu wa kumfuata? Hii ndio akili yenyi kuifuata? Huyu ndio mtu ambaye kwamba lao kulikuwa na nabii angekuwa yeye? Hebu karibu fikiri vizuri, tieni akili katika akili, mufikiri vizuri, yaangali hayo katika Tafsir Kabir juzu ya 6 au kurasa 113. Sasa baada hayo tuhitimishe kidogo kwa kunukuu wanavyuoni wawili tu, maanake wanavyuoni wengi waliosema masala hii wakaizungumzia, lakini huenda akatokea mtu akasema Juma weye hujamfahamu uzuri Ibn Taymiyyah, Ibn Taymiyyah hajakusudia hivyo, hujamfahamu uzuri weye. Sasa nakunukulia maneno ya mashehe wako wa kisalafi kiwahabi kihashuia Mujassima, usikize anasema nini. Anasema al-Albani, anasema maneno haya al-Albani al-mutanaqidh, Albani mwenye kujigonga, ambaye asubuhi adhoofisha, jioni asahihisha. Albani ambaye kwamba ni mwanachuoni mkubwa hadithi, lakini hadithi za Bukhari hazijui kama zimo, wala rijal Bukhari au Bukhari hawajui mpokezi wake. Anasema wala qad atala Ibn Taymiyyah rahimahullahu al-kalama fi raddihi ala al-falasifa, Ibn Taymiyyah karifusha mno mazungumzo yake katika kuwarejesha, kuwapinga nani, watu wa falsafa. Muhawilan ithbata hawaditha la awwala laha, akijaribu kuthibitisha viumbe venye kutokea, yani viumbe yani ambavyo kwamba havina mwanzo. Vipi, ni mie peke yangu au na wengine wamefahamu hivyo katika wanavyoni wenu? Anaendelea, wajaa fi athnai dhalika bima taharu fi al-uqul, na yakaja katika hali hiyo ya kuzungumza habari hizo, akaleta mambo ambayo kwamba akili zinaemewa. Naam, Albani amesema kweli hapa, akili zinaemewa. Vipi kiumbe hakina mwanzo? Hii sifa ya Mungu Ibn Taymiyyah ambandika viumbe. Akaja na mambo ambayo kwamba akili zinaemewa, wala takbaluhu aktharul qulubi, wala hazikubaliwi na nyoyo nyingi kabisa. Haya, huyo Ibn Taymiyyah. Wa pili, sina haja kukunukulia tena, lakini kwanza maneno ya Albani yatazame katika kitabu chake As-Sahiha Al-Fasida, katika sahiha yake mbovu, juzu ya kwanza ukurasa wa 258, maelezo ya hadithi namba 133. Na mfano hayo ni maneno ya nani? Ibn Abi al-Izz katika kitabu chake
sharhu aqidati al-aqidati at-tahawiyya. Kwa hivyo ukurasa 80. Hayo ni mambo ambayo kwamba yamekasa mitemia, na hivyo huo ni mfano mmoja. Nilikuwa nao mingi lakini kama nilivyokuambia ni kwa hivyo hapa nimekusudia kukuthibitishieni kwamba wanavyuoni wenu wao ndio maimamu wa kutumia akili kwa kuyakataa maandiko. Moja. Pili, akili zao zimethibiti kwamba si akili sahihi, hawawezi, hawajui mahala kutumia akili. Anatumia akili kwa kulikataa andiko ambalo kwamba halina maana hii wala ile. Tena andiko ni nasun sarihi ya Qur'ani. So andiko la hadithi tu. Ana hadithi kama ni ahadi ya kitu kingine. Lakini ni andiko la Qur'ani kwa Mwenyezi Mungu khaliqu kulli shay'in, kwa maana kwamba inaeleweka wazi kwamba hakuwa na kitu pamoja naye wala hakuwa na kitu kabla yake. Ndio maana kwa khaliqu kulli shay'in. Vinginevyo sasa ni kwa khaliqu kulli shay'in. Kwa hivyo akili imetumika, inakubalika kutumika, na wanavyoni wote wametumia, na wanavyoni wote wametumia, na wanavyoni wa kiwahabi wamejaribu kutumia, lakini wao wamefeli. Hizi ndio itikadi zao. Kwa kumalizia, narudia tena kutoa challenge yangu kwa mawahabi na masalafi, watupe zile sehemu ambazo kwamba Ibn Taymiyyah kasema kwa uwazi kwamba kasema kwamba kitu kadhaa, kwamba hii ndio kauli ya wanavyoni wa kichafi, hii ndio kauli wanavyoona hadithi. Tunaomba mtuoneshe hapo, mtupe ushahidi. Tunaomba mtupe ushahidi kuhusu maneno ya Ibn Taymiyyah alipodai kwamba karne za tatu za mwanzo wanavyoona wote wa karne tatu walikuwa wamekubaliana kwamba dhamiri katika hadithi tulionukuu ya Mwenyezi Mungu kamwomba Adam kwa sura yake ilikuwa inarudi kwa Mungu, kwa maana kwamba sura ya Nabii Adam ndio sura ya Mungu. Tunatoa challenge, tupeni hadithi hiyo, tupeni ushahidi huo. Vinginevyo msahau kumweka shekhi wenu katika orodha ya waongo. Msahau hala, maana yake nyinyi mahodari sana kurukia watu muongo. Maana yake ule uongo kwao uko mwingi sana, nafikiri kila mtu ni muongo. Kwa hivyo na nyinyi tupeni ushahidi huo. Ndio maana mmoja jana kaniletea makala, aletea makala ya makasi mafuta kuhusu Sheikh Khalil kama akasema uongo. Naambia makala ameshajibu. Alichokisema Sheikh Khalil kimo kitabu hichi hapa. Mafuta ni mjinga tu, kwa sababu ujinga wake ndio unamsumbua. Hakusoma wala hata ikusoma asoma vitu sio asoma hata vitu vya Ibn Qayyim nafikiri alisomi. Na Ibn Taymiyyah. Sio asoma kitu gani? Mimi ninaposoma kile kitabu chake hujiuliza huyu mtu kafungwa markazi anasomesha nini? Hajui mambo ya lugha, anafikana anafyatua tu watu makosa lugha, yeye mwenyewe hajui anafyatua. Huyo ndo kasima futa. Kwa hivyo leo mukadima yetu tunaishia hapa. Mukhtasar wa mukadima wetu ni kama itaofuata katika klipu ya mwisho. Mukadima wetu huu tumeutoa kwa ajili ya uko mbele tutapozungumzia mambo ya itikadi, tafsiri za Qur'ani insha Allah, hadithi na mengine, kwamba watu wajue vipi watazipima hadithi za Mtume sallam. Zinazoitwa za Mtume, maana nyingine hazikuthibiti, zinaitwa za Mtume. Vipi watazipima kujua pofu na nzima? Tumesema kwamba hatua ya kwanza ni kuiangalia hadithi, je, inakubaliana na Qur'ani au haikubaliani. Na hilo hutoliweza mpaka kwanza uifahamu Qur'ani. Hivyo kabla ya kuifahamu hadithi, basi kwanza ifahamu Qur'ani inasema nini katika mada ile, halafu unaangalia hadithi, je, inakubaliana na Qur'ani au inagongana. Kama inagongana, je, inawezekana kujumuisha au haiwezekani. Hiyo ndio menhaji ambayo kwamba wameifuata tangu zama sahaba, na tumeona kwamba Umar, Aisha, Ali wamezikata hadithi kwa sababu ya kugongana na Qur'ani. Kwa hivyo hii ndio menhaji sahihi, hii ndio menhaji ya salafu salih. Iliyobakia ni bid'a ambayo kwa majina mpiga kelele kwa mnaikataa. Pili, je, hadithi inagongana na lugha ya Kiarabu au haigongani? Na kugongana huku kuna aina mbili. Moja, iwe inagongana lugha ya Kiarabu moja kwa moja, au inagongana na lugha ya Kiarabu kwa sababu unapoichukua aya ya Qur'ani na ukaiweka katika mizani ya lugha inatoa maana iliyokuwa tofauti na ile hadithi. Utajua kama hadithi ile ni uongo. Kwa sababu Mtume hasemi kitu ambacho kwamba kinagongana na Qur'ani au kinagongana na lugha ya Qur'ani. Tatu, iwe hadithi inagongana akili ya binadamu kabisa. Na mote tumetoa mifano
Kwa hivyo sasa tutapoingia katika mambo ya itikadi, tutaziangalia hadithi zenu kupitia katika mizani hizi, na tumethibitisha pia kwamba wanavyuoni wa umma hili wamelifanya kimatendo, na Ibn Taymiyyah hapa kajaribu lakini kafeli darasa la nane. Tasdiki kama darasa la nane kafeli katika primary, kabla kuingia darasa la nane primary huko kafeli. Kenda kutumia akili katika mwahala ambapo mwa kwamba sima kutumia akili, na akasema neno ambayo kwamba hayakubaliani na itikadi ya Kiislamu, akampa kiumbe sifa ya Mungu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar, wa sallallahu sallam baraka ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin. Hasantum.